yeyote unayambatana naye ndiye atakayeweza kuruhusu kiwango fulani cha udhihirisho wako in your life. Biblia nzima mtumishi wa Bwana kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, it's all about associations. Kwa hiyo you need to be very careful kuweza kuchagua, ku make choice kwa bali ya nani unaambatana naye. Maana yeyote unaweza kuambatana naye anaweza kuamua kiwango cha kudhihirika. They say, man of God, show me your friend and I'll tell you who you are. Imagine, a friend can affect even the character of a person, even the way a person talks. Kuna wakati niwahi kuambatana na mtumishi wa Mungu mmoja, nijikuta nimeanza kuongea kama yeye, nilianza mpaka kufanana kama yeye. Angalia ma wise men wa TB Joshua, walianza kumfanana mpaka kuongea, mpaka kila kitu. Na sio hapo, ikaenda beyond even the works. Ukimwona John Chi leo, it's like TB Joshua ame replicate within that man. This is the gate of association. Whomsoever you associate with will determine the extent of your manifestation.